Shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Mwamunga mjini Voi zasitishwa kwa muda na wazazi waliovamia shule hiyo kulalamikia ubadhirifu wa fedha na vilevile uongozi mbaya wa mwalimu mkuu na kamati ya shule hiyo. We suspect corrupt deals in the construction of the school gate, fence and pupils toilets. The fence was done by prison. The gate is not worth the amount spent. Yes, yes. Very minimal work done according to the fund contributed for the toilet construction. The school lunch served is cheaper compared to the money paid, while we pay the highest compared to our neighboring schools. Yes, yes. That is true. The school fund is paid directly to personal number belonging to the clerk. Yes. Sisi nafikiri hatuna urithi mwingine wa kupea watoto. Urithi wenye tunaweza pea watoto ni masomo. Kama watoto watasoma katika environment, ukienda kama chooni, choo inanuka. Ile harufu ambayo inatoka pale, na tunaambiwa choo ni ya 500. Kwa sasa wazazi hao wameitaka kamati ya shule hiyo kufutuliwa mbali na wamemuomba waziri wa elimu Ezekiel Machogu na wizara ya elimu kwa ujumla kuingilia kati na kuhakikisha malalamisho yao yamesikizwa. Tunaomba tafadhali serikali mtusikie, Machogu, we Machogu mali huko. Usikie kilio cha Florence, nimesema hivi, hao walimu hapa Mwamunga waondoke. Huyu ni principal, huyu ni mdogo wake, kamati yake na treasurer wote waondoke. Nikiripotia Savo Media Network, mimi ni Jenta Mwake.